from the quarantine. Hey. Quarantine. Okay. Quarantine moves. Yes. Quarata. Quarata. Inama. Inuka. Inama. Nay, nay. Ni ngoma gani unaimba? Hii ni ngoma gani unaimba? Ngoma ya Diamond Wasafi. Ngoma ni mbaya. Ngoma business. Kula ya. Abum. Ukijifunza kuoga mdomo, I think utaanza kuwa msafi. Walai. Walai. Toka hapa. Warata. Energy Radio.